Mtazamaji wa Swahili wanasema kwamba umdhaniaye ndiye siye. Wakenya walidhania na kumdhamiria sana Eliud Kipchoge kuwa angeibuka kidedea katika mbio za London Marathon. Lakini kitumbua kikaingia mchanga kwani bingwa huyo wa mbio za marathon akaweza kumaliza katika nafasi ya nane. Achia hayo mbali, Jose Mourinho na kikosi chake cha Tottenham Hotspur wakiongozwa na Heung-min Son pamoja na Harry Kane walikosa nidhamu ugenini baada ya kuiadhibu klabu ya Manchester City zaidi ya mabao tano. Hayo yote tutakuwa tunazungumzia katika makala ya Kapu la Sporti. Karibu katika mpango mzima. Mimi ni Makali John, ni kujuza yaliyojiri viwanjani kuanzia humu nchini hadi ugaibuni. Na mwanzo kila siku nakupa fursa ya kuweza kusema nami kwenye mtandao, ambapo nakuuliza swali la leo kwamba je, umeweza kuridhishwa na matokeo ya mbio za London Marathon? Sema nami at Makali John 8 at 10 Nation, alama ya reli siku zote ni Kapu la Sporti. Tuangazie mashindano ambayo yaliweza kufanyika katika nchi ya Kenya, uga wa Nyayo, mashindano ya KipKeino Classic, shindano la kwanza kuweza kuandaliwa katika bara la Afrika baada ya ujio wa janga la corona. Mbio kadha wa kadha ziliweza kuandikishwa, na mbio ya kwanza, mbio ya mita 8000 ambayo ilikuwa imetazamiwa na wengi sana kuona ni vipi bingwa wa dunia wa Olimpiki huyu Ferguson Rotich angeweza kushamiri. Na bingwa huyo aliweza kufanya kweli na kuhakikisha kwamba anaibuka kidedea katika mbio hizo za mita 800, japo alipata upinzani mkubwa kutoka kwa raia hawa wa kigeni, lakini akaweza kuandikisha muda mzuri na kumaliza katika nafasi ya kwanza. Tuweze kupata kauli yake kuhusiana na mbio hizo. Ni Ferguson Rotich huyo, bingwa wa Olimpiki, akizungumza tu baada ya kuweza kuibuka kidedea. Alimaliza katika nafasi ya kwanza, huku Deng Joseph huyu raia wa Australia akiweza kuchukua nafasi ya pili kwa karibu sana, akiwa amempiku tu na sekunde chache hivi. Kisha kuna Wycliffe huyu pia vile Mkenya. Kulikuwa na Wakenya wengi ambao walikuwa katika shindano hili la mita 800, kunradhi, nilikuwa nimekueleza kwamba ni mita 8000, mita 800. Ferguson Rotich huyu akiweza kuibuka katika nafasi ya kwanza. Takriban wa Kenya watano waliweza kushiriki mbio hizo. Akachukua nafasi ya kwanza Ferguson Rotich, kisha raia wa Australia Deng Joseph akachukua nafasi ya pili, Mkenya Wycliffe akachukua nafasi ya tatu, kisha nafasi ya nne ikamwendea Tuwei Cornelius akichukua nafasi hiyo. Kuna Abraham Gout huyu raia wa Sudan kusini, kaskazini vile pia aliweza kushiriki mbio hizo, japo akamaliza katika nafasi ya saba. Tusonge mbele, bingwa wa dunia vile Hellen Obiri alikuwa katika shindano hili la KipKeino Classic, ikiwa ni mita 1500, na akaweza kumaliza katika nafasi ya kwanza. Wengi walitarajia kwamba bingwa huyu angeandikisha muda mzuri, lakini kutokana na hali ya anga ilivyokuwa ikibadilika ikaweza kuhakikisha tu kwamba kulikuwa na matokeo duni, japo mwenyewe aliweza kufurahia matokeo yake na kuweza kumaliza katika nafasi ya kwanza. Tupate kauli yake vile.
Hellen Obiri huyo bingwa wa dunia anasema kwamba saizi hamna shindano lingine ni kana kwamba msimu umeweza kutamatika. Anajiandaa katika mashindano ya Olimpiki mapema mwaka kesho mwaka 2021 Tokyo, Japan. Tujue kulikoni kama ataweza kushamiri kama alivyofanya katika shindano hili la KipKeino Classic. Hellen Obiri ameandikisha mdo mzuri na ameweza kufuzu vile vile katika shindano hilo la Olimpiki mapema mwaka kesho. Kuna wanariadha wengi ambao waliweza kushiriki mbio hizi japo hawakuweza kufuzu katika shindano la Olimpiki mapema mwaka kesho. Tusonge mbele, mbio za mita 200 ziliweza kuandaliwa. Kenya haijakuwa ikifanya vizuri katika mashindano ya masafa fupi. Ukiangalia Kenya sana sana wamekuwa wanafanya vizuri katika mbio za masafa marefu, na Kenya imejulikana imeshamiri vile vile katika mbio hizo. Japo mbio ambazo zinahitaji kasi sana imekuwa ni vigumu kuweza kushamiri. Na katika ulingo wa kina dada mbio hizi za mita 200 wa Kenya wengi waliweza kuhusika ila hawakupata nafasi ya kuibuka kidedea. Manake raia wa Uingereza huyu Crystal Aua aliweza kuchukua nafasi hiyo kuandikisha muda mzuri. Kumbuka Crystal Aua ndio bingwa wa dunia mwaka 2018, aliweza kushinda mita 100 katika mashindano ambayo aliweza kuandaliwa kule ugaibuni. Ila tuweza kupata kauli yake Crystal Aua baada ya kushinda mbio hizi za KipKeino Classic mita 200, alikuwa na yapi ya kusema. Crystal Aua huyo raia wa Uingereza anasema kwamba anahitaji tu muda wa wiki mbili kuweza kupumzika kabla ya yeye kuweza kurejea mazoezini na kuhakikisha tu kwamba anafanya kweli. Ni raia wa Kiafrika Afrika hivi, asili ya Kiafrika Afrika, lakini anatema madini katika lugha ya Kimombo. Achia hayo mbali, tuangalie Kenya katika kurusha mkuki huyu inajulikana kama javelin. Kulikoni Alexander huyu Kiprotich aliweza kumaliza katika nafasi ya kwanza baada ya kurusha umbali wa mita 76. Japo hakuweza kufuzu katika mashindano ya Olimpiki, alikuwa na kauli yake baada ya shindano hili, japo akiwa ni mwenye kuonyesha kudhoofika, kwani kukosa kufuzu katika shindano la Olimpiki mapema mwaka kesho ilikuwa ni pigo kwake. Alexander Kiprotich huyo kauli yake tu baada ya kurusha mkuki umbali wa mita 76.7. Alifanya vizuri, lakini anasema kutokuwa na mazoezi baada ya ujio wa janga la corona limeweza kumwathiri vile vile, na wanariadha wengi wali tia vikwazo ujio wa corona kuandikisha matokeo mabaya katika shindano hili la KipKeino Classic. Apani kwamba tu msimu kesho atakuwa anazidi kujiandaa katika mashindano ambayo yatakuja mbeleni. Tusonge mbele, Mary Mora vile vile alikuwa pale na kaweza kushinda mbio zake. Tupate kauli yake kuhusiana na shindano ambalo aliweza kushuhudia.
Ndio Mary Mora huyo, siku zote nimemuona akishiriki mbio za mita 800, lakini hii leo katika shindano la KipKeino akaweza kujitosa ulingoni katika mita 400. Anasema kwamba mkufunzi wake alimweleza kwamba ni vyema kujihusisha na mbio hizo, na akaweza kuibuka katika nafasi nzuri sana. Mary Mora, tuweze kuweka macho tujue mapema mwaka kesho atatuandalia yepi katika mashindano ya Olimpiki. Achia hayo mbali, mbio za mita 3000 wa wanaume ilikuwa ni kinyang'anyiro cha kweli, manake Kibiwot huyu aliweza kuibuka katika nafasi ya kwanza, japo alipata upinzani mkubwa sana kutoka kwa mwenzake Bet Leonard. Tupate pia vile vile kauli yake kuhusiana na mbio hizo za mita 3000. Kibiwot huyo Abraham aliza katika nafasi ya kwanza mita 3000. Wanasema kwamba ndio shindano lake la kwanza msimu huu baada tu ya ujio janga hili la corona. Mashindano hayakuwa yakiweza kuandaliwa, japo anasema hakutarajia kwamba angemaliza katika nafasi ya kwanza, maanake ilikuwa ni shindano ambalo lilikuwa na upinzani mkubwa. Achia hayo mbali, tupate kauli ya mpinzani wake ambaye alichukua nafasi ya pili. Bet Leonard huyu anasema kwamba wakati mwingine ni vizuri kuwa na ushindani mkubwa, manake unajipima na unajua uwezo wako wa kuweza kukimbia. Alimaliza katika nafasi ya pili, anasema ameridhika 100%, ila anazidi kujipanga kuhakikisha kwamba mashindano ambayo yanakuja ataweza kufanya vizuri sana katika mbio ambazo ataweza kushiriki. Ni mbio za mita 3000 hizo tunatingatinga makala haya, ila kuna mwanariadha ambaye aliweza kunivutia sana. Huyu ni Cherono Masi, alishiriki mbio hizo akaweza kufanya vizuri. Tuweze kupata kauli yake pia kuhusiana na shindano hili la KipKeino. Cherono huyo Masi alikuwa anapania kushiriki mbio za Doha, lakini unajua isipokuwepo basi unachukua nafasi yote. Akaja Nairobi kushiriki mashindano ya KipKeino Classic na akaweza kuibuka katika nafasi ya pili. Tuangazie pia vile vile mwaka kesho atakuwa anajipanga vipi. Ni chipukizi ambaye anakuwa kuwa na kisha tu kwamba atakuwa anawakilisha taifa la Kenya. Siku zote mimi nasema kwamba wanariadha ndio mabalozi nambari moja ambao wanaweza kuwakilisha taifa la Kenya katika nyanja tofauti tofauti, na kuhakikisha tu kwamba Kenya inazidi kupepea. Timothy Cheruiyot aliweza kumaliza katika nafasi ya kwanza. Huyu ni bingwa wa dunia hapa pembeni, aliweza kushiriki mbio za mita 1500 na kaweza kuibuka kidedea. Wengi walikuwa wanatarajia kwamba hawa mabingwa wa Olimpiki ambao wanashikilia rekodi wangeweza kuandikisha rekodi, na vile vile waandalizi wa mashindano haya hawa ni wawekezaji sponsors hawa. Safaricom walikuwa wamesema kwamba kwa Mkenya yote ambaye angeweza kuvunja rekodi ambayo imeandikishwa kwa dunia katika mbio hizo angeweza kukabidhiwa 250,000, lakini hatukuona Mkenya ambaye aliweza kuvunja rekodi. Achia hayo mbali, London Marathon pia ikawa ni kitumbua ambacho kiliweza kuingia mchanga. Eliud Kipchoge hakushamiri kama tulivyoweza kutarajia, ila Mkenya Vincent Kipchumba kumaliza katika nafasi ya pili kawapa afueni wa Kenya. Ni baadhi ya mazungumzo ambayo nitakuwa nayo katika awamu ya pili na mgeni wangu wa siku ya leo. Kwa hivyo usiweze kubonyeza kidude kaange tujue tumandaya yepi kuhusiana na mbio hizo za London Marathon. Vile vile mtazamaji, siku zote nakupa fursa ya kipekee kuweza kusema nami kwenye mtandao wa kijamii ambapo nimekuuliza kuhusiana na mbio hizo za London Marathon, kwamba je, umeridhishwa
kuridhishwa na matokeo ya mbio hizo za London Marathon. Sema nami at Makali John 8, at Oano Nation, at Metropole TV, KE Alamareli, ni kapu la sporti. Kwenye kiwambo chako pale vile vile unaweza kutuma arafa, nitakuwa napitia pitia baadhi ya mbili tatu ambazo umeweza kutuma. Ila kwa sasa nakwenda madukani. Baada ya muda soko mrefu, nitakuwa na keti mkawakula hapa kuhakikisha kwamba tunadadavua mbio ya London Marathon. Usikwende mbali.